Mumeboeka. Oh, thank you. So, wenye wamesoma, Mungu amewabariki sana mumepata hiyo nafasi. Kuna mtu mwingine ako nyumbani hana hiyo nafasi. Na ndio unasikia nikiambia mheshimiwa saa zingine vijana wetu wanakuwa desperate mpaka wanaanza kukunywa dawa za kulevya. Wengine mpaka wanafanya vitu zingine hazifai. So personally ile kitu nitafanya at least nifurahishe Mungu nikianzia hii shule nitasomesha watoto 10. Kuna mtu anaweza sikia nikisema nitasomesha watoto 10 aseme si yako na shule. Wale wako na biashara wanaelewa hata hao watoto 10 wakikuja hapa unalipa hiyo gharama, si ndio? Wale watu nitaweza kusomesha ni watu wa hair. Watu 10 wa hair. Na ile kitu nita kwa nini nimesomesha hair? Kwa sababu beauty kuna vitu unafaa kununua. Kwa beauty kuna vitu unafaa kununua na labda sitaweza kukununulia hizo vitu. Lakini kwa hair at least haitanipeleka gharama sana kama beauty. Labda siku moja nitafika na niweze kusomesha watu wa beauty. But kwa sababu classes zinaanzia kesho, pale nje tuko na meza ya registration, wewe kama unaweza biebo kulipa, nitakuruhusu ulipange tu pole pole. Sikimbishi mtu. We are going to agree vile utakuwa unapata hiyo pesa ya kulipa. Lakini kwa sasa kama ulikuwa umeingia hapa na ulikuwa unatafuta scholarship, hebu simama. Usimame tu penye uko. If you are here na ulikuwa unatafuta jinsi utakavyoweza kusaidiwa kusoma. Haya. Hey. Simama. Mheshimiwa Joke Jiki atia. Haya. Oh. Kogo mothe nyabe joi komi joke juke wa afishio jura tu kwa yashi yagi. Kana tu moere haha. Haya. Acha tupate mwelekezo wa mheshimiwa. You know I offered to sponsor 100 students. So for them, they are about 10. You can pick them. Then Timu Afrika, around the whole of Roysambu, they will get the balance of 90. Yes. 10 are yours, mine are 90. 100. No, 100. Oh, 110 now. We shall have 110. I'm paying for 10. You are paying for 10. I will pay for 100 students. Thank you. Haya, tuwapigie makofi. Haya. So, mimi nataka kufanya hii kitu kama sina discrimination. Yes. Mimi nitatafuta wachungaji 10 hapa, kila mtu alete mtu mmoja hapa. So, mtaingia mpaka huko, muniletee mtu mmoja. Dio wasiseme, ati sijui ulichagua. Tuko na wachungaji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amkeni mbio mkuja na mtu mmoja hapa. Mtu mmoja mmoja. And you consider gender. Kama wewe ni mwanaume ukuje na mwanaume. Kama wewe ni mrembo ukuje na mrembo. Haya. Kama wewe ni mrembo ulete mrembo. Kama wewe ni mwanaume ulete mwanaume. Ukikosa unainua mkono juu. Ukikosa gender yako unainua mkono juu. Eunice Wangare. Uko na uniform ya hawa watu? Iko? Okay. Haya. I can see now. Watu 10 wamepatikana? Wamepatikana? Thank you. Haya. Nime discriminate mtu yeyote? Sio mimi nimechagua, si ndio? Nimeletewa. Haya, wachungaji, tukae chini, tubaki. Haya, Eunice, utachukua majina ya wenye wamebaki. Kama umebaki umesimama, ndio utapata first priority ya mheshimiwa. Haya. So Eunice, na mtu anaitwa Tabi, mchukue hizo majina haraka haraka za wenye wamesimama. Hao ndio wenye wamebaki, kama wamesimama ndio watapata priority ya mheshimiwa. So what happens? Hawa niangalieni. Saseni High Beauty College, High Cares Beauty College. Sasa nyinyi ni wetu. Roshutene, aterushuri. Roshutene. Nipate Gertrude ama principal ama mwalimu mwenye ako karibu atuandikie hii majina. Kuna mtu wako karibu? Wilson, kuja andika hizi majina and then msimame pale. Kesho mtapewa uniform dai gerero shine tena. And I hope nyinyi ni watu wa hair. Kama wewe si wa hair, wewe ni wa beauty, tu exchange huyu wa beauty. Kama ni wa beauty yake sita kusaidia for now, che exchange na mtu. Una exchange na nani? Oh, na wewe. Haya,
kusiongezeke mwingine, hao kumi, make sure there are 10. Kesho asubuhi mapema, saa mbili, kujia uniform na uingie class. Usipokuja, tunakureplace. Haya. Alafu, before we proceed, nilikuwa na gifts hapa. Sometimes ukikuja shule, kuna watu tumepatia kazi, muheshimua niko na salon. Apart from the school, I have salon. Na hiyo salon, tunaandikanga only the qualified people. Sasa kuna watu wanakujanga pale shule wanajitolea sana. Unaona huyo mtu anajitolea, anajitolea. Tunaonanga hiyo mambo yote. So I have some very little gifts here. At least wakienda wasikule egetheri nyumbani na kulikuwa graduation. Watapata kakitu kadogo hapa Madam Jackie. Unaona hiyo pesa umenipea already imeanza kuisha. Sasa si utaniletea ingine mandi. So nitasoma hii majina. Ndio tusome hii majina. Nataka tupigie ukijana makofi. Tumpigie makofi. Huyu ni beneficiary wa watu hao kumi. Lakini yeye amesimama on behalf ya bibi yake. Tumpigie makofi. Oh. Ako kwa wale ni wangapi? Wale, he's among the 10. Oh, he's among the 10. Lakini yeye hataki, amesimama on behalf ya bibi yake. Sawa sawa. Sasa what we tell you, we wish you na bibi yako aishi akiwa mwaminifu. Mungu nilikufanyia nini? Haya. Haya, tuko na wa kwanza, the best teacher. The best teacher anaitwa Mr. Brian. Unaona hiyo imekonfirmiwa? Mr. Brian, mpigieni makofi mazuri. Anakuanga mzuri. Munampenda. Sasa leo Brian, jipeleke out. Lakini ukumbuke mande ukuje kazi, usijipeleke out alafu tukukose. Haya. You have been the best teacher. Please continue. Anakuanga very dedicated. Anafanyanga hiyo kazi kama ni yake. Imagine, napatanga Brian na ufagio akifagia huko chini. And he's a teacher. Saa zingine Mungu atakulipa tu. Thank you. Thank you so much. And on behalf of that, anapewa certificate, anapewa yake. Shika certificate, Brian Mashari. The best teacher. Hii ni ya best teacher, sawa? Kwa nini unatetemeka? Haya, tuko na our first ever student. We really appreciate you. Tukikuona hata ndio tumekuweka hapa kwa hii bana na hata billboard. Mheshimiwa, si unilipie billboard hii yenye iko hapa, imeoza hata imepata gutu, hakuna mtu anaitumianga. Si wacha niweke nini picha yangu hapo kwa hiyo billboard. Si nilikuona ulikuwa umewekwa hapo. Si hata mimi wacha niwekwe hata kama ni kidogo. Lazima nikutafute Mhesh. Yeah? Nili sijui ni kama ni yako, but niliona picha yako hapo. Kwa hivyo ni yako. Ayo rahe firi mieli etato. Ewe gende dere hagira. Mieli etato tunedroka. Haya, first student, Metrin Jane Wangari Kamau. Makofi kwake. Oyo newe washi ya lile dhukuru wa Kez College of Beauty. Uyu msichana amenisumbua Reverend. Alikuwa nakuja kila siku ananiambia kwa salon, munaweza nifunza huku, namwambia hatufunzangi. Kesho asubuhi anakuja. Yani Mungu akitaka upate kitu anakutumia anybody. Huyu msichana alinisumbua mpaka nikamwa, ingia huko watakusomesha. Alikuwa anasomeshwa na watu wa salon. Kukaka, unaona huyu wa Shiko Alice, huyu wa Kamuteini. Oh, ini deko heshi yake. Ndiye alikuwa next. So Metrin, go buy yourself a soda na ujiambie, hey, hiyo ni mzuri. Na ututembeleange. Sawa. Then we have best student in hair. Anaitwa Juliet Modoni Kemani. Huyu hata tulimuandika kazi. Huyu msichana alikuja hata hajui matuta inasukango aje. But within a week alikuwa amemaliza hiyo maneno. Harakisha sana Juliet, akiwa amefuatwa na best student in makeup, anaitwa Esther Wangare Wamboi. Aya, Esther, harakisha. Esther Wangare Wamboi, harakisha kidogo. Huyu akikufanyia makeup, wacha hivyo unasema. Anaweza kutengeneza rainbow hapa na ingine hii flag ya Kenya hapa kwa mdomo. Huyu hakuna miracle, haezi perform. Congratulations Esther. So hata wenye wako shule sasa hivi wanaendelea kusoma, please do your best. Hawa watu tunawapatia kazi kwa sababu wamejitolea sana. Utatuitia Madam Wangeshi.